Karibuni Munira Coastal Food. Tupike corn za kuku. Corn hizi tutazipika bila vile vidudeva, vile va shape ya corn. Taji yetu ya corn itakuwa ni unga wa ngano, maziwa ya vuguvugu kikombe kimoja, na siagi kijiko kimoja, na hamira tuloichanganya kwenye maziwa, na yai moja, na chumvi pinch. Tutahitaji na sukari vijiko vitatu. So kwanza kabisa tutafanya kama kijishimo kwenye unga, kisha tutie mahitaji yetu yote. Tutatia mafuta, kisha tutatia sukari. Tutatia na hamira na chumvi. Tutapasulia na yai, kisha tutatia na maziwa. Tumebakisha maziwa kidogo mwanzo, sije unga wetu ukatuta. Kisha tutakoroga mpaka sukari iweze kusukari pamoja na chumvi iweze kuchanganyika kabisa mpaka ipotee. Ukihisi kuwa sukari na chumvi imepotelea ndani na yai pia limechanganyika pamoja na hamira ndani, utaongezea unga, kisha ukande mpaka unga ushikane. Nimeswitch kwa mkono, kwa hivyo tutaukanda unga wetu wa corn mpaka ukandike vizuri. Unga wetu umekandika, so tutaufinika, tuwache mpaka uumuke. So, tutakwenda kwa mahitaji yetu ya fillings za corn. Mahitaji yetu ya fillings, tutahitaji kuku. Huyu ni steak kuku, tumemkata vipande vipande. Kisha tutahitaji na pilipili boga, limau, dania ama coriander. Tutahitaji na kitunguu na carrot, tumezi grate grate zote. Tutahitaji na green peas, tutazichemsha hizi. Tutahitaji na kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Hii ni paste nimeblend nikaichanganya. Tutahitaji na chicken masala. Tutahitaji na pilipili manga ya kusaga na chumvi kijiko kimoja na nusu. So kwanza kabisa tutatia vitu vyote, tutatia kuku wetu kwenye sufuria. Kisha tunyunyizie na chumvi. Tutatia na chicken masala kiasi cha kijiko kimoja. Tutatia na pilipili manga nusu kijiko, na mchanganyiko wetu wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Kwa tutaweka kwenye moto mchanganyiko, tukarange mpaka ikauke na nyama pia hii ipate kuiva. Nyama ikiiva na ikiwa imekauka kauka kabisa, tutanyunyizia na limao letu. Tutaiwasha hivi kabisa mpaka imekaza. Nyama yetu imekauka sasa,
tutaipoa tuiache ipoe poe, kisha tuiweke kwenye chopa ili tuweze kuivunja vunja zaidi. Lakini kama huna chopa, basi unaweza vunja vunja tu na mkono. Tumemtia kuku wetu kwenye blender ama chopa, kisha tutamsaga ama tutamvunja vunja ili awe vipande vidogo vidogo zaidi. Kuku wetu ameshashiridika ama katika vipande vidogo vidogo. Najua utajiuliza kwa nini situmii kima. Kima yako mpaka labda uipate kwa sosi ambayo unaiamini, kwa sababu kima za siku hizi ukizinunua bucha huwa zina mafuta mafuta, na mimi sikutaka nyama ya mafuta kabisa. Nataka hii kavu kavu steak, kwa sababu steak iko kavu kavu na huwa haina mafuta. So utachanganya na vile vitu vyetu vyote, utatia maboga hapa, tutie na dania, tutie na carrots na kitunguu. Kisha tutachanganya. Sasa nasubiria tu pezi zangu ziweze kuiva, bado ziko za chemka. Zikishaiva tutachanganya humo ndani. Pezi zetu zimeshaiva, tutazitia tuzichanganye. Kwa hivyo sasa paka hapa filling yetu iko tayari. Unga wetu tayari kuna umeumuka. Tukanda kanda tena ili kuregesha chini, kwa sababu umefura zaidi. Kisha sasa tutakata vijidonge donge vidogo vidogo. Tutasukuma kidonge kimoja. Tukishamaliza kusukuma, tutaikata kona namna hii. Kisha huku mwisho tutakata nyembamba nyembamba. Alafu tutachele filling yetu ya kuku. Kisha ukishamaliza utaifinika namna hii. Kwa mbele tutaongeza ili ilete shepu ya kona. Itakuwa namna hii. Kuku utavuta hivi, utazidi kuvuta namna hivyo. Kisha zile strands tulizozikatakata tutazifunga. Na make sure kusibaki mahali hakuna filling. Kama hapa kwangu mwisho ulikuwa hakuna, so utajazilia hivyo. Alafu utakava vizuri. Kisha utaanza na hii strand, utaileta huku na hii inayofuata pia, zote yani utazileta hivyo hivyo, utazileta zote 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 kwa pamoja namna hii. Kisha utageuza. Kila unapogeuza unafatilizisha hizi strand zako namna hii. Kisha utageuza tena. Usijali kama kuna nyama inamwagika kama hivi, utaweza kuiregesha, maana yake tushapata koni yetu ya shape, shape yetu ya koni.
Hapa tumepata mkate wetu wa kono. Ile zilizomwagika utaziregesha. Kisha kwenye nini pan tuloi dust na mafuta na unga utaweka. Utaendelea hivyo hivyo mpaka madonge yetu yote. Vikono vyetu tayari. Sasa tutapeleka kwenye moto tukavichoma. Mimi yangu nitavichoma na makaa, na wewe kama una oven basi unaweza tu kuvitia kwenye oven. Mwenyewe leo nimefanya design tofauti, nimewatengenezea watoto styles za dumplings. So tutapeleka twende tukachome. Na nini kabla ya kuchoma tutapiga yai moja, kisha tutalipaka paka juu ya nini zetu, juu ya koni zetu. Tutaendelea hivyo hivyo, tupake koni zote. Baada ya kuzipaka mayai, tutazinyunyizia na simsim. Kisha sasa ndo tutaweza kuzipaka. Koni zetu tayari na zimeiva vizuri, na tena pia zimeiva vizuri na ziko soft, very very soft. Zimeiva kila mahali, angalia vile. Meva vizuri kwa kweli.